Hatimaye chama cha Azimio la Umoja One Kenya kinachoongozwa na Raila Amolo Odinga umeweza kutangaza na kutoa taarifa kuhusiana na kuahirishwa kwa mkutano na maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa leo hii Jumatatu katika maeneo ya Gusii, haswa katika kaunti mbili ambazo ni Nyamira na kaunti ya Kisii. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Nikufahamishe, nikuarifu, nikwambie sababu ambazo ziliweza kuwafanya kuahirisha mkutano huo wa leo hii Jumatatu. Hujambo na karibu, na iwapo hujaweza kusubscribe, mtazamaji wangu, na kuomba ukumbuke kusubscribe. Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kinachoongozwa na Raila Amolo Odinga leo hii wameweza kutangazwa kutokuwa na mkutano uliopangwa katika maeneo ya Gusii, saa chache baada ya viongozi kutoka ardhi ya Gusii inayojumuisha kaunti ya Nyamira na ya Kisii kumwonya aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga asifanye tena mkutano wowote wa kupinga serikali katika eneo hilo. Waziri mkuu huyo wa zamani ameahirisha mkutano wa hadhara wa Kisii ambao ulipangwa kufanyika leo hii Jumatatu. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga alitarajiwa kufanya mkutano huo ambao ulipaswa kufanywa katika uwanja wa Gusii hapo leo hii, sasa utafanyika Ijumaa tarehe 17 Februari mwaka wa 2022. Tangazo hilo lilitolewa na mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kisii, Kerosi Ondieki, ambaye alisema kuwa uamuzi huo ulifanywa baada ya mashauriano kwa upana. Nikimnukuu, tumefanya mashauriano na tunataka kumpa kila mtu nafasi ya kuhudhuria mkutano huo. Kisii ni nyumbani kwa chama cha ODM na tungetaka kusikiliza kila maoni. Mwenyekiti wa chama cha Orange Democratic Movement alinukuliwa akisema chapisho hilo. Waziri huyo mkuu wa zamani na timu yake mnamo Jumapili tarehe 12 Februari mwaka huu wa 2023 walifanya maandamano katika kaunti ya Busia, ambapo mtazamaji wetu waliendelea na msukumo wa kutaka Ruto akaweze kujiuzulu kwa madai kwamba hakuwahi kushinda urais katika uchaguzi ambao uliweza kufanywa mnamo Agosti tarehe 9 mwaka jana. Raila Amolo Odinga akiwa Machakos Ijumaa iliyopita alitangaza kuwa watafanya misururo ya mikutano kote nchini, huko akiendelea kumshinikiza William Ruto akaweza kujiuzulu. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Gusii wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Kisii James Songwai Jumapili walionya kuwa mikutano ya Azimio la Umoja itagawanya nchi na kutangaza kwamba hatakaribishwa ama hataweza kukaribishwa katika eneo hilo la Kisii na mikutano yake, hivyo basi aziweze kuileta katika eneo hilo la Gusii. Akiwahutubia wanahabari mjini Kisii, gavana huyo wa zamani ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa Raila Amolo Odinga kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 alisema ataunga mkono ahadi yoyote itakayofanikisha kukamilishwa kwa miradi na maendeleo ya serikali ya kitaifa. Aidha, alimshutumu Raila Odinga kwa kupanga kusababisha vujo katika maeneo mengi, lakini watu wake wamemkumbatia rais. Ni taarifa za habari ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana, lakini tunavyozidi kukufahamisha na kukuambia yote yanayojiri, mtazamaji wangu, na kuomba ukumbuke kusubscribe. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.